Jeff Dennis Khaemba alizaliwa mwaka 1989. Alifahamika na wengi kwa lakabu yake Papa au kipenda Omwami. Khaemba alikuwa mwanahabari mchangamfu aliyependa utani na mcheshi. Pia alikuwa mchapakazi na mwanahabari aliyejitolea katika kufanikisha vipindi na taarifa mbalimbali. Khaemba, ambaye ni mzaliwa wa Bumula, kaunti ya Bungoma, alisoma katika shule ya upili ya Kasoko iliyoko Bungoma, na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Masinde Muliro kilichoko Kakamega alikosomea shahada ya wanahabari. Safari yake ya wanahabari ilianzia katika kituo cha redio cha Mambo FM mwaka 2012 kama mwanahabari wa kujitolea. Baadaye alihamia kituo cha redio cha Most FM kama reporter mwaka 2013. Mwaka 2015 aligeuza mkondo na kujiunga na runinga ya TV Magharibi kama reporter, na mwaka mmoja baadaye alijiunga na runinga ya Ebru kama mwanahabari wa maswala ya kisiasa. Now, the next issue that we are actually handling is about the fate of the three cabinets. Katika mwaka 2022 alijiunga na runinga ya K24 kama mzalishaji mkuu wa kipindi cha Asubuhi kijulikanacho kama New Dawn, kinachotangazwa na mwanahabari Anki Doris Ombat. Kabla ya kukumbana na mauti, Khaemba alikuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa Nairobi, ambako alipokea matibabu kwa takriban muda wa wiki tatu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hata hivyo, jana hali yake ilibadilika na aliaga dunia aliporejeshwa katika hospitali ya Kenyatta. Khaemba amemwacha mjane Gladys Cherono na mwanawake wa kike Camila. Kutoka kwetu Mediamax, tunaipa pole familia, ndugu na marafiki wa Khaemba. Mola ailaze roho yake pema peponi. Nikiripotia runinga ya K24, mimi ni Busara na Amana.